Na mtazamaji, zaidi ya nyumba 23,000 katika eneo la Olkalau zitafaidi kufuatia kuzinduliwa kwa mradi wa maji unaogharimu shilingi milioni 19. Kisima cha Kirima kitaunganishwa na mabomba ya maji ambayo yatasafirisha maji katika vijiji mbalimbali eneo la Ruri, Plot 10 na Silanga. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha amewataka wakazi kusaidia kulinda miundo msingi ya maji ili iweze kuwafaidi vilivyo. Familia maskini zilikabidhiwa matangi ya maji ya kuhifadhi maji, huku wakihimizwa kuweka mikakati ya kuvuna maji wakati wa msimu wa mvua. Nishukuru kwa step kumenyeka haria tukinyite no tuigwe tukenete muno bana newega. Thank you. Ndirahoya modo itaguo Mungu amesaidia, uko na maji mengi 73 cubic meters, na leo tumeleta contractor tumuonyeshe hapa na tuone vile hiyo kazi itaanza. Hizi borehole zote tunataka kuziunganisha, tuziweke pamoja ndio watu wa area hii waweze kupata maji ya kutosha, maji ya kutumia manyumbani, maji hata ya kulima na maji ya mambo yale mengine. Itasafu watu 23,444 katika initial stage. Baada ya miaka 10 tuna estimate ya kwamba itasafu watu 33,444, na in 20 years itasafu watu 44,444.